watu wa Mungu. These are people of God. Wanahubiri habari za kuokoa. They are preaching about salvation. Wasikizeni, wasikizeni, wasikizeni. Hear them and hear them and hear them. Hallelujah. Hallelujah. Kupona hajapona. She's not yet healed. Kuokoka hajaokoka. She's not yet in salvation. Lakini ana hakika na hayo maneno yazungumzayo na kana Petro na Paulo. But then she listened to the word that was spoken by Paul. Ni ya kuokoa. They are concerning salvation. Hallelujah. Hallelujah. Ana hakika nayo. She's sure with those words. Hachoki kuwasikiliza. She doesn't get weary listening to them. Akisikia wanazungumza huko. When he hears them saying, anaacha kazi zake anaenda kuwasikiliza. She forsakes all her cares, goes there to listen to them. Kupona hajapona. She is not yet healed. Lakini kule kupona, but then that healing, kule kutopona, that state of not being healed, hakumufanyi akate tamaa. Does not make he or her to faint. Hata aseme leo siendi kusikiliza. And then she said today I'm not going to listen. Maana jana nilikuwa huko sikupata. Because yesterday I was there and I got nothing. Na juzi waliomba sikupata. And the other day they prayed I never got anything. Yeah, na hakika na yale wanaozungumza. She was very sure with the word that has spoken. Ni kuokoa mwanadamu. They have to save a human being. Hata mimi ataniokoa. They are going to save me also. Hachoki. She doesn't get weary. Hallelujah. Hallelujah. Bwana wewe ulifika mahali ukachoka. Then why did you reach a point and got weary? Mana Yesu ni yule jana. Because Jesus is the same yesterday. Leo na hata milele jana. And today and forever and ever. Hallelujah. Hallelujah. Ni wa baraka. He's of blessings. Ni wa kuponya. He's of healing. Ni wa kuokoa. He's the savior. Ni wa kusamehe. And he's forgiving. Kani wali tukamalu ukachoka. But then you reached a point and got weary. Ukasita kutubu dhambi. And you began hesitating in confessing your sin. Ukasema maneno mengine ya aibu hayasemwi. You said some other things are very shameful, don't say them. Hallelujah. Hallelujah. Pengine ulisikia pastor. Maybe you heard the pastor. Anashuhudia manyonge ya mtu. Testifying about the weakness of na somebody. Hata pengine hakutaja. And maybe he never mentioned anybody. Wabire wataji manyonge ya mtu na kasema ni huyo hapa. Preachers don't mention people and say this concerns this na person. Na kama yuko amekosa hekima. And if there is anyone who has done that, then he's not wise. Amen. Amen. Wewe ukaogopa. Then you feared. Pepa waka kuambia, ah. The devil told you now. Hili lako kalipeleka hili. If you go and say your issues. Pengine leza mabawazi kabisa. Maybe it will be made open. Hata utaangalia watu. Now where are you going to face? Hapana. No. Mungu hatangazi dhambi za mtu. God does not announce somebody's sins. Sisi sote tuko hapa, sisi sote. We are all here. Tulikuwa na mengi. We had so many things. Tunashuhudia yale ambayo si ya ndani. We are testifying about those things which are not very deep. Lakini yale ya ndani. But the things which are very deep. Tunajua yaliisha kwa Mungu. We know they are all completed or finished by God. Tunashuhudia yale ya kushuhudika mbele za watu. So we can testify things that can be tested before people. Amen. Amen. Maana Mungu haibishi mtu. Because God does not shame anybody. Haya wewe ukasita. So you hesitated. Na kila ukitembea. And every time you are walking. Hata ukisikia mfupa unauma. And when you hear your bones are aching. Dhamiri yako inakushuhudia kabisa. Your consciousness is testifying. Si wewe neno hili. That you have this thing. Si neno hili utafute mhubiri umwambie. Why don't you look for a preacher and confess this? Akuongoze akuombe. That he may guide you and pray for you. Lakini pepo anakuambia we. But the devil is telling you. Chunga sana. Be very cautious. Mume akasikia. If the husband hears this. Muke akasikia. If the wife hears this. Hallelujah. Hallelujah. Waacha kufuata la Mungu. So you are forsaking following the word of God. Nilo wekwa na Mungu. Which was put by God. La ukufikisha kwa huyo Yesu akuponya. That can take you to where Jesus is the healer. Linasema. Which says. Ungameni dhambi zenu. Confess your sins. Ninyi kwa ninyi. Amongst yourselves. Na kuombeana. And pray for another. Utapona. That you may be healed. Hilo ni la Yesu. That one is the word of Jesus. Ukafuatana na hilo. If you follow that. Ukafuata hilo. If you follow that. Na ukafuatana na hilo. And you follow that. Hallelujah. Hallelujah. Utafika. You will arrive. Kwa Yesu yule wa kuponya. Where Jesus the healer is. Hallelujah. Hallelujah.